kumsamehe familia ya Nguza Vikingi Babu Seya kumsamehe ndugu Nguza Viking, jina lingine anaitwa Babu Seya, na ndugu Johnson Nguza au Papi Nguza, hivyo nao waachiwe huru kuanzia leo. Waheshimiwa viongozi, ndugu zangu wananchi, napenda kutumia fursa hii kuvishukuru na kuvipongeza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa na nzuri wanazofanya kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa kisiwa cha amani. Lakini zaidi ya hapo, nawapongeza Watanzania wote kwanza kwa kuendelea kutoa ushirikiano kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, lakini pili kuendelea kudumisha muungano pamoja na umoja na mshikamano wetu. Nataka kuvihakikishia vyombo vya ulinzi na usalama vya Tanzania, jeshi la wananchi, polisi, magereza, zimamoto na wote, niko pamoja na ninyi. Nitahakikisha maslahi yenu yanazingatiwa kikamilifu. Nataka mtembee kifua mbele kama mashujaa, kama ambavyo mlivyo mashujaa katika nchi yetu, kwa vile siku zote mmekuwa mkituletea heshima kubwa. Wito wa Watanzania wote leo tunaposherehekea miaka 56 ya uhuru wa Tanzania bara, tuendelee kuzienzi na kuzidumisha tunu za amani, muungano pamoja na umoja na mshikamano ambazo zimeachiwa na waasisi wetu. Nimeeleza mambo mengi sana, hivyo napenda niishie hapa, lakini kabla sijahitimisha, napenda nitoe shukrani zangu nyingi kwa kamati ya maandalizi kwa kufanikisha sherehe hii. Sherehe zimefana sana, asanteni sana. Kanitoke na mpenzi wangu Seya, ujue Seya nakupenda sana.